Yoro, tukue pamoja, asera, I'm addressing you kama one of the leaders. Tukue pamoja, tufanyie watu yetu kazi. Kwa sababu tukipigana tutasahau kazi. Naunga mkono kitu asera amesema. Wakati wowote Wakisi tuko chama mingi, hata tuko democratic. Hiyo democracy itatukicha tupea kitu. Tuna support huyu, anapita. Na support huyu, anapita. Akifika huko ndani anatusahau. Lakini tukiwa na nyumba moja, sauti moja, hatutaenda kutafuta kiongozi, atakuja kututafuta. Ili tumpatie masharti, tusaini down, tukiku support, utatupea minister ngapi, PS ngapi, ambassador wangapi, board member wangapi, ndio tukikubaliana, tunasaini, tunapiga kura kwa umoja. Hiyo ndio siasa peke yake inaweza weka. Lakini sio siasa, ni kuamusha watu yetu. Musilae, saa yote, mukisema sisi wa Gusii, ndobu atole demokrati. Demokrati siye yenga ya atokiri. Tomoke, tome kanamo, tome sauti, ujionde mwezi otato wakami, ina uche meza yetu. Tusa inerio, tuko la mahana yi. Mwaka mbiyamono, amrawa mihino, ifami ina wasani, Horo komitizi ya nyumbani.